Haya mambo ya dunia ni mapito ndugu yangu, jambo nalofikiria ni ufalme wa Mungu. Nataka nisimame kama mshindi, Yesu arudipo ulimwenguni. Tazama duniani hakuna kitu cha kufurahisha, acha tumusubiri, Yesu anakuja. Siasa imekuwa kipaumbele kuliko neno la Mungu. Rafiki tambua, tazama masikini na matajiri wanagombana kutafuta mali za dunia. Je, tunaelekea wapi? Yesu maisha yako, pia tumaini.